Masai Channel tenebo mareshorolo sholang. Mungu wetu uliye mkuu sana, usiyeshindwa na lolote wala chochote. Asante maana wewe ni mwaminifu na hakuna aliye kama wewe. Tunakualika katika ibada hii tunayokwenda kuifanya kwa mamlaka ya jina lako. Neema yako ikatufunike na uaminifu wako ukatulinde. Nguvu zako zikapate kuonekana mahali hapa kwa watoto wako na watumishi wako. Katika jina la Yesu Kristo,
Tunakwenda kinyume na kila uharibifu, njama na mipango ya ibilisi haina mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. Tunanyamazisha kila roho isiyotoka kwako kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunakwenda kuanza ibada hii. Neema yako na uaminifu wako ukatuongoze na nguvu zako zisituache. Amen. Basi tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake ya kipekee aliyotupa asubuhi ya leo kukutana maeneo haya kwa ajili ya kulitukuza jina la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa kibali hiki ambacho Mungu ametupa, hatuna sababu ya kutokushirikiana ujumbe wa neno la Mungu, maana ndio chakula cha kila Mkristo aliyemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na kwa maana hiyo basi tutasikia ujumbe wa neno la Mungu ambao tunausoma kutoka kitabu cha Mithali. Ndiyo, Mithali 7 mstari wa kwanza hadi mstari wa 2. Na tunaposoma neno la Mungu kwa heshima, tutaomba tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali mlango wa 7 mstari wa kwanza na mstari wa 2, nami nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante maana wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Tunataka Bwana kusikia sauti yako ikisema nasi kupitia neno lako. Tunamuomba Roho Mtakatifu aliye mwalimu mwema akapate kusema na umati huu. Katika jina la Yesu, Bwana, takasa na choma ndimi zetu kwa kaa la moto, tukapate kusema mapenzi yako kwa watoto wako. Fungua masikio yao ya kimwili na ya kiroho ili wakapate kukusikia. Katika jina la Yesu tumekuomba Bwana. Amen. Tukae. Kama tulivyotangulia kusema kwamba ni neema ya Mungu ambayo imetufikisha asubuhi ya leo hapa, bado hatuendelei kuisahau neema hiyo ambayo ni neema kubwa kwenye maisha ya kanisa la Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Anampenda kila mtu na zaidi analipenda kanisa lake hapa duniani, na kwa maana hiyo hata sisi anatupenda, maana sisi ni kanisa lake, sisi ni watoto wake, na yeye ni baba yetu, na yeye ni Mungu wetu. Ndio maana kwenye kitabu cha Mithali tunamuona Mungu akisema na watoto wake. Anasema, mwanangu, ishike sheria yangu, uiweke hakiba kwenye moyo wako, ili utakaposhika sheria hiyo ukapate kuishi. Habari ya sheria ni jambo la kawaida kwenye maisha ya kanisa la Mungu. Dunia tunayoishi na sheria mbalimbali.
Kuna sheria za nchi ambazo zinaongoza wananchi wote wa nchi hiyo. Kuna sheria za barabara ambazo zinawaongoza watu wote wanaotumia barabara. Ukienda barabarani utakuta alama zimewekwa. Kuna sehemu ambayo wanaruhusiwa wasio na vyombo vya usafiri wanapita pale. Anayetumia chombo cha usafiri atasimama kwanza ili huyu aliyeruhusiwa kupita aweze kupita. Lakini pia wanapoendesha magari na pikipiki kwenye barabara zote wataenda kwa mwendo ambao hawatavunja sheria, na yeyote atakayekamatwa amevunja sheria ataadhibiwa kwa mujibu wa sheria inavyosema. Kanisa lina sheria, Mungu ana sheria. Alipomtazama mwanadamu katika mtazamo kabla ya kumuumba, maana kitabu cha Mwanzo anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Alipomfanya mwanadamu akampa maagizo, lakini akampa na sheria. Akamwambia, nimekupa uishi kwenye bustani hii, miti yote yenye matunda utakula, wanyama wote utawapa majina, lakini mti ulio katikati ya bustani usije ukagusa, maana utakufa. Hii ni sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata leo Mungu anaendelea kutukumbusha hiyo sheria, na anaongeza pale mbele zaidi. Anasema ishike sheria yangu, yashike maagizo yangu ili ukaishi. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoa mfano wa barabara. Tukasema ukivunja sheria ya barabara utaadhibiwa ukikamatwa. Lakini kuadhibiwa si lazima ukamatwe tu. Umeambiwa sehemu hii haifai kukimbia. Wewe unapokimbia ukipata ajali umeshaadhibiwa. Kwa hiyo kuadhibiwa si lazima ukamatwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatupa sheria yake. Sheria yake ni ipi? Tumpende Mungu kuliko vitu vyote. Tumwamini Mungu kuliko vitu vyote. Tumtegemee Mungu kuliko vitu vyote. Tumwamini Mungu kuliko vyote tulivyo navyo. Tumpe Mungu nafasi kwenye mioyo yetu. Tutimize maagizo yake. Twende kanisani. Tumshukuru Mungu. Tumwamini Mungu. Tumthamini Mungu. Tumpe nafasi kwenye maisha yetu, kwenye maisha ya ujana, kwenye maisha ya uzee. Sheria ya abiria anatakiwa kufika stendi kabla ya gari kufika, kwa sababu gari haimgoji abiria, ila abiria ndio anaingoja gari. Na sisi tuko safarini, tumepanda gari la Kristo. Kwa hiyo tunapaswa kukaa ndani ya gari hili na kutulia, kwa sababu tunaelekea kwenye uzima wa milele. Kila aliyepewa jina la Ukristo, kila aliyebatizwa, huyo ni msafiri. Anasafiri kutoka duniani na anakwenda mbinguni. Lakini kuingia mbinguni hakumaanishi tu kwamba nimebatizwa au umebatizwa. Nimeitunzaje sheria ya Mungu kwenye maisha niliyoishi ndani ya kanisa? Sikukumbuka siku ya ibada, sikwenda kanisani, sijaitunza sheria ya Bwana, sijampenda Mungu, sijaitunza sheria ya Bwana, sijampenda jirani yangu, sijatunza sheria ya Bwana, sijawaheshimu wazazi wangu, sijatunza sheria ya Bwana. Kwa hiyo wapendwa watoto wa Mungu,
sisi tunasafiri, duniani tunapita, tunatazamia kuingia kwenye uzima wa milele. Kule tutaingia kama tutaitunza vizuri sheria ya Mungu. Maana tusipoitunza sheria ya Mungu, tutakapofika kwake atasema sikuwajua, tutapata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora tungeishi kwenye dhambi, kwa sababu tutaingia jehanamu ya moto. Lakini tumebatizwa na tumekataa kukaa kwenye mapenzi ya Mungu, tukashindwa kuitunza sheria ya Mungu, tukaingia jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuitunze sheria ya Mungu. Vijana wenzangu, tutunze sheria ya Mungu. Tumpende Mungu, maana Mungu anatupenda. Yeye ndiye aliyekufa msalabani kwa ajili ya maisha yetu, akatukomboa sisi, wala si akili zetu wala uweza wetu. Tunapolala tunaamka, ni uweza na nguvu za Mungu. Tusidanganywe na mambo ya dunia. Dunia sio rafiki kwa maisha ya kijana. Tuitunze sheria ya Mungu. Tumpende Mungu. Tupendane wenyewe. Tuthaminiane wenyewe. Tumuombe Mungu atuwezeshe kuishi katika kumpendeza. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki. Na Mungu alibariki neno lake. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya neema na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya neno lako hili, Bwana. Naomba ukaliweke kibali kwenye maisha ya watoto wako. Tuishi tukitunza sheria yako, ili tukarithi pamoja na wewe katika uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo utusikie Bwana. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, asante maana wewe ndiye uliyetuwekea sheria katika ulimwengu huu. Ukatutengenezea namna na mbinu ya kuishi katika jamii, lakini pia kwa kuishi katika kukupendeza wewe. Nimeshika maziwa haya, Bwana, ishara ya maziwa yote yaliyoletwa kwenye madhabahu yako. Baba wa mbingu na nchi, ninayabariki kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba Mungu ukapate kuyaponya, yakapate kuliponya kanisa lako, ili Mungu ufalme wako ukapate kuenezwa katika makabila yote, katika mataifa yote, katika nchi zote na ulimwenguni mote. Utakaporudi, Bwana, ukute kundi lako likiwa limeimarika katika neno lako na katika nguvu zako. Na maziwa haya ninayabariki kwa ishara ya maziwa yote, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. We are all in my world. Dabra masa emiloge dwa na ginyisha gena sisho. Kuya ganya muro alla jiminda mohano gile. Porgila mohana sherera mohano wenyala. Ore worgolle ya sorore reye moro na nigeriro. Ore sodere bogorera porgela na de magorera. Ore worgolle ya endore indire songo na negwarera. Serangara imeshungunye sere mohano na releta sere doye sere nemelugo sere ngevorondo yesongoyo uyare to sere sere reina ngarelari oyole sere alrai faside la robulunye uyare to sere o sere mohano sere o sere sere barinjoya o sere mohano laji o sere ingevorondo ye o sere Wanilandara, oh sere, winyala mohana, oh sere, shomo sere, oh sere, mohamaya, oh sere, side mohana ne ararogi, tohono mohano me ararogi.
mohano gile Minto girishu gile Eshomengare ndawo mileda Na yage ngori lomare Ngarunye mohano bugorerai Ngarunye genyishu nengisoma Inolo golinganire Maranya gonyesha mungabaya Arodendai Media garole morana isola Sere gara ini meshugunji Sere mohano na arileta Sere doye siri ni melugo Sere ngiborondo yesongoyo Uyare to sere Yesiri reinara ngari lari Oyole sere Alrai fasi de la robulunyi Uyare to sere Oh sere Mohano sere Oh sere Sere barinjoya Oh sere Mohano laji Oh sere Inge borondo ye Oh sere Urugondi landara Oh sere Winyala mohana Oh sere Shomo sere Oh sere Mohana ya Masai Channel, Tenebo Marasholosholang.